Cha NCCR Mageuzi kimesema sera ya elimu na mafunzo iliyozinduliwa hivi karibuni na Rais Jakaya Mrisho Kikwete kwamba haijakidhi matakwa ya Watanzania. Taarifa ya Adrian Hillary inafafanua zaidi. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Mheshimiwa James Mbatia ameainisha mapungufu kadhaa ya sera hiyo iliyozinduliwa Februari 13 mwaka huu, huku akisema sekta ya elimu nchini haijakidhi mambo mengi. Lakini bado serikali ikawa na kiburi kwa sababu waliamua kuingiza ufisadi kwenye elimu, ambao ni jambo la kutisha kweli kweli. Unavyoamua kufisadisha ubongo wa mwanadamu. Wakatumia change ya rada bilioni 55, wakanunua vitabu wakavisambaza kwenye shule. Ndivyo vilivyoko shuleni leo. Naenda kwenye shule zetu za Tanzania utazikuta vitabu hivyo leo, na nimefanya utafiti mwenyewe mimi, niko tayari kukosolewa. Nenda kwenye shule zetu, vitabu vilivyosambazwa mwaka jana, mwaka juzi, hata vinavyoendelea kusambazwa sasa, ni vile vinavyofisadisha akili, uwezo wa mwanadamu kufikiri yakinifu. Kwa mujibu wa Mheshimiwa Mbatia, sera hiyo inakinzana na katiba ya sasa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya 1977 ibara ya 11, licha ya kutumia takriban miaka 7 kuandaliwa kwa sera hiyo, lakini imepitwa na wakati hata kabla haijaanza kutumika, huku lugha na maneno yanayotumika katika uandishi wa sera hiyo haieleweki wala kufahamika. La kusikitisha, ni takriban wiki moja hivi iliyopita ndio tuliopata hii sera mpya ya elimu. Sera hii mpya ya elimu hii hapa. Hii ya 2014 hii hapa. Sera mpya ya elimu hii hapa. Hasa hii sera ya elimu serikali inasema wameiandaa kwa muda wa miaka takribani 7. Lugha iliyotumika kwenye sera hii ni lugha ngumu. Kwanza haifahamiki, haieleweki. Na nitoe tu hoja kwa kielelezo. Yale nilikuwa nayasema bungeni ndio yamerudiwa kwenye sera hii. Kwa mfano tukiangalia hapa, wanapotuambia hoja na matamko ya sera, ule ukurasa wa 22 ndio wanaeleza lengo kuu la sera. Lengo kuu. Sasa lengo kuu la sera hii ni nini? Kuwa na mfumo nyumbulifu, kuwa na mfumo nyumbufu. Kuwa na mfumo nyumbufu. Hebu tujiulize nyumbufu ni nini? Mheshimiwa Mbatia pia amevisifia vyombo vya habari kwa umakini na uhariri katika taarifa mbalimbali, huku akikosoa mhariri mkuu wa sera hiyo ambaye pia ni waziri wa elimu na mafunzo, Mheshimiwa Shukuru Kawambwa, huku akisema sera hiyo ina lengo moja tu la kuwalaghai wa Tanzania, hasa katika kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu. La kusikitisha mno. Nani amehariri kitabu hiki? Sio James Mbatia. Nani amehariri kitabu hiki? Nani amekifodi? Ni nani na dibaji ni ya nani? Dr. Shukuru Jumane Kawambwa, waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi. Ameweka saini yake hapa. Ndio ameweka saini kwenye kitabu kilichoandikwa MMEU, ni mpango wa maendeleo ya elimu. Serikali isijaribu chonde kutoka sakafu ya moyo wangu. Rai yangu kwa Tanzania, rai yangu kwa serikali, isijaribu kutoa majawabu mepesi kwa mambo magumu ya uhai wa taifa. Wasijaribu kutoa majawabu ambayo yataliangamiza taifa letu. Elimu ni mapigo ya moyo ya taifa letu, na mapigo ya moyo yakienda kinyume na asilia yake, uhai utatoweka. Sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 ilizinduliwa Februari 13 mwaka huu, ikiwa na malengo mahususi ya kimfumo, muundo na taratibu za kumwezesha Mtanzania kujiendeleza kwa njia mbalimbali katika mikondo ya kitaaluma na kitaalamu, huku ikiainisha ongezeko la rasilimali watu kulingana na vipaumbele vya taifa. Adrian Hillary, Azam TV, Dar es Salaam.